Huku uchaguzi mkuu ukikaribia, wagombea urais wanajizatiti kutongoza maeneo mbalimbali humu nchini yanayoonekana kutoegemea upande wowote wa kisiasa 100% Na leo Rais Uhuru Kenyatta akapata fursa ya kuzuru maeneo ya Nyamira kwa kuzindua miradi ya maendeleo. Na furaha yangu ni ya kwamba leo tuko hapa pamoja nanyi tukianzisha kilomita hizi karibu 84 ambaye mimi sina shaka itafungua sehemu hii ya Kisii. Itatuwezesha kuhakikisha ya kwamba wananchi wa sehemu hii, wananchi ambao mimi naamini ni wananchi wa bidii kwa kazi, lakini wamezuiliwa kwa sababu ya infrastructure mbaya. Tuajua barabara ikitengenezwa, tuendelee kuwaunganisha kwa huduma ya stima. Mimi sina shaka ya kwamba utajiri utaanza kuingia katika kaunti ya Kisii. Kaunti ya Nyamira na Kisii ni baadhi tu ya maeneo yanayokisiwa kuangomeza upinzani, lakini kwa mujibu wa takwimu, Rais Uhuru Kenyatta alipata zaidi ya 40% ya kura katika maeneo haya mwaka 2013, na hivyo hawezi kuyapuuza kwa sasa. Tulishindana wakati huo mwingine. Hawa ndio walikuwa wakubwa wa serikali, si ndio walikuwa ma prime minister. Na tuliwaangusha, hatukuangusha. Hata safari hii tunataka tushindane. Na jameni, tutawaangusha tena. Alright. Lakini tushindane kwa haki. Tushindane kwa sera. Tusishindane kwa fitina. Tusishindane kwa matusi. Tusishindane kwa kugawanya wananchi na kuweka chuki. Au namna gani? Kama serikali ya Jubilee, sisi tunawauliza muungane na sisi, tufanye kazi pamoja, tuwache story na tuwache hadithi na tuwache kitendawili. Tunataka kujenga Kenya yetu. Baadhi ya vigogo wa Nyamira na Kisii kwa jumla kama vile Chris Obure wamegura chama cha ODM wakijiunga na Jubilee hivi majuzi, na hivyo kutia moyo serikali ya Jubilee kwamba huenda wakatumia fursa hiyo kushawishi idadi fulani wapiga kura katika maeneo haya kujiunga na serikali. Johanna Chacha, Jamvi la MBCI.